Hii tsunami ime hii tsunami zimekuja. Tsunami zimekuja. Niliambia nyinyi ya kwamba mulione leo asubuhi hapa Bungoma. Mtu alipewa kazi ya speaker ya bunge. Amekuja ku apply kazi ya senator ya hapa Bungoma. Simuliona? Amepima hali ya hewa hapo mbele akaona hakuna njia. Amesema afadhali nirudi kwa Senate. Kwa sababu Ruto hawezi shinda president na hakuna serikali wanatengeneza. Niliambia nyinyi Mudavadi anapigia simu baba kila saa, anataka ile kazi ya Kalonzo. Anasema saidia mimi na hiyo kazi. Hapa kumeumana. Hapa kimeumana tafadhali baba. Wacha niwachie hapo.